is your name. Jehovah is your name. Jehovah is Hallelujah. Your name. Jehovah is your name, Lord. Jehovah is Hallelujah. Your name. Jehovah is your name, Lord. Jehovah is your name. Your name. Jehovah is your name. Hallelujah. We bless your name, Jesus. Jehovah is your name. Jehovah is your name. Your name. Jehovah is your name. Jehovah. Hallelujah. Jehovah is your name, Lord. Jehovah is your name.
Jehovah is your name. Jehovah. One more time. Your name. Mighty warrior. Sauti yako juu, sema na Jehova tena. Baba, katika jina la Yesu Kristo mwokozi mfalme, tunakuabudu asante kwa ajili ya jioni ya leo, na asante kwa ajili ya kanisa lako na watoto wako. Uhimidiwe kwa sababu umetuleta katika nyumba hii. Uaminifu wako unakaa vizazi baada ya vizazi. Unatupenda upeo Mungu wetu. Asante kwa sababu ya rehema zako kuna za ajabu, na asante kwa sababu ya jioni ya leo. Pende kusema na mioyo yetu, e Bwana. Useme na kanisa lako na wateule wako. Uwepo wako wa kimbingu na nguvu yako ya ajabu ikapate kutufunika. Tunasimama kinyume kabisa na maroho yote ya kuzimu. Kila hekima na maarifa na ufahamu wa kiganga, maarifa ya kichawi na manguvu yote ya giza, tunavunja vifungo na laana kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mwana wa Mungu. Asante kwa sababu ya damu ya Yesu Kristo yenye nguvu na mamlaka, damu inenayo mema, inayonena mema hata sasa katika maisha yetu. Na utufunike na nguvu yako ya kimbingu. Jina lako libarikiwe. Mungu unayeishi na kumiliki na kutawala, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
nakupigia Mungu makofi mengi ya shangwe. Unastahili kuabudiwa Bwana. Nasi tunakuabudu tunamheshimu wewe. Naomba uketi katika uwepo wa Mungu wetu. Ninawakaribisha ninyi nyote katika ibada hii ya jioni ya leo, katika ibada hii ya Evening Glory. Leo ni siku ya 17 katika mfululizo wa maombi yetu ya siku 40. Maombi ya kipekee sana. Anajua kwa hakika Mungu ameendelea kuwahudumia watu wake, na hata sasa ataendelea kulihudumia kanisa lake kwa rehema zake kuu. Bwana asifiwe. Ninamshukuru Mungu sana kwa ajili yenu, na ninamhimidi Mungu ambaye anatupa nafasi ya kipekee katika maisha yetu kila siku itwapo leo. Hebu tusalimiane tena kwa kupungiana mikono, alafu tumpigie Mungu wetu makofi mengi, makofi ya shangwe kabisa. Haleluya. Ninamshukuru Mungu kwa ajili ya mtumishi wake mchungaji Dennis Kalipi kutoka DRC Congo, na ameendelea kuwa pamoja nasi kwa neema ya Mungu. Kesho kwa masaa matatu atakutana na watu ambao wanahitaji maombi na ushauri wa mchungaji, watu wachache ambao wataandikisha majina yao. Hebu simama mwenyekiti wa fellowship, upunge mkono pale, utapata namba jioni. Hatutaki tupate zaidi ya watu 10, at least namba ndogo, ili aweze kuendelea kujiandaa na huduma. Kwa wale wanaohitaji huduma maalum, mchungaji atakuwepo kesho kuanzia saa 1 asubuhi na ataendelea kuwahudumia watu mpaka saa 4 asubuhi. Kwa hivyo ninakukaribisha kama unahitaji hilo. Nakala za mafundisho yetu na maombi zinapatikana pale nje, kwa hiyo ni rahisi tu kupata nakala za kwako, kwa ajili ya library, lakini pia kwa ajili ya marafiki na kwa ajili ya ndugu na jamaa. Tafadhali naomba ufungue Biblia yako pamoja nami katika kitabu cha Mwanzo mlango wa 4. Tasoma mstari wa kwanza mpaka wa 15, na baadaye tasoma mstari wa 25 mpaka wa 26. Mwanzo mlango wa 4 mstari wa kwanza mpaka wa 15, na baadaye tasoma Mwanzo mlango wa 4, baadaye taruka tuanzia mstari wa 25 mpaka wa 26. Mwanzo mlango wa 4 mstari wa kwanza mpaka wa 15. Mwanzo mlango wa 4 mstari wa kwanza mpaka wa 15. Na mimi nawatangulia kusoma katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Adamu akamjua Hawa mkewe, naye akapata mimba, akamzaa Kaini, akasema, nimepata mtoto mwanamume kwa Bwana. Akaongeza akamzaa ndugu yake Habili. Habili alikuwa mchunga kondoo na Kaini alikuwa mkulima ardhi. Ikawa hatimaye Kaini akaleta mazao ya ardhi sadaka kwa Bwana. Habili naye akaleta mazao, wazao wa kwanza wa wanyama wake na sehemu zilizonona za wanyama. Bwana akamtakabali Habili na sadaka yake, bali Kaini hakumtakabali wala sadaka yake. Kaini akaghadhibika sana, uso wake ukakunjamana. Bwana akamwambia Kaini, kwa nini una ghadhabu na kwa nini uso wako umekunjamana? Kama ukitenda vyema utapata kibali, usipotenda vema dhambi iko inakuotea mlangoni, nayo inakutamani wewe, lakini hakupasa uishinde. Kaini akamwambia Habili nduguye, twende uandani. Ikawa walipokuwapo uandani,
Kaini akamuinukia Habili nduguye akamuua. Bwana akamwambia Kaini, yuko wapi Habili ndugu yako? Akasema sijui. Mimi ni mlinzi wa ndugu yangu. Akasema umefanya nini? Sauti ya ndugu yako inakulilia inanililia kutoka katika ardhi. Basi sasa umelaaniwa wewe katika ardhi iliyofumbua kinywa chake, ipokee damu ya ndugu yako kwa mkono wako. Utakapoilima ardhi haitakupa mazao yake. Utakuwa mtoro na mtu asiye na kikao duniani. Kaini akamwambia, Bwana, adhabu yangu imenikulia kubwa, haichukuliki. Tazama, umenifukuza leo katika uso wa ardhi. Nitasikitika mbali na uso wako. Nitasitirika mbali na uso wako. Nami nitakuwa mtoro na mtu asiye na kikao duniani. Hata itakuwa kila nionaye ataniua. Bwana akamwambia, kwa sababu hiyo yeyote atakayemuua Kaini atalipizwa kisasi mara saba. Bwana akamtia Kaini alama, mtu amuonaye asija akampiga. Mstari wa 25. Adam akamjua mke wake tena, akazaa mwana mwanamume, akamuita jina lake Seti. Maana alisema, Mungu ameniwekea uzao mwingine mahali pa Habili, kwa sababu Kaini alimuua. Seti naye akazaa mwana, akamuita jina lake Enosh. Hapo ndipo watu walipoanza kuliitia jina la Bwana. Mlango wa 5, mstari wa 1 mpaka wa 5. Hiki ndicho kitabu cha vizazi vya Adamu. Siku ile Mungu alipoumba mtu kwa sura ya Mungu alimfanya, mwanamume na mwanamke aliwaumba, akawabarikia, akawaita jina lao Adamu. Siku ile walipoumbwa, Adamu akaishi miaka 130, akazaa mwana kwa sura yake, kwa mfano wake, akamuita jina lake Seti. Siku za Adamu baada ya kumzaa Seti zilikuwa miaka 800, akazaa wana waume na wake. Siku zote za Adamu alizoishi ni miaka 930, naye akafa. Amen. Tutulie tuombe. Mungu Baba, katika jina la Yesu Kristo Mwokozi Mfalme, jina lako libarikiwe. E Bwana, asante kwa sababu ya rehema yako kuu na ya ajabu. Asante kwa ajili ya uaminifu wako wa kipekee. Wewe ni Mungu unaishi, unamiliki na kutawala. Katikati ya miungu hakuna Mungu aliyekuwa mfano wako. Uwepo wako na nguvu yako ya ajabu imetufunika, na jioni ya leo pende kusema na mioyo yetu. E Bwana, tunajifunika kwa damu yako ya thamani na nguvu yako ya ajabu. Uwepo wako wa kimbingu ukapate kutufunika. Asante kwa sababu unaishi, unamiliki katikati yetu. Nasi tunazivunja roho za mpinga Kristo na maroho ya uasi na laana, na kila manguvu ya kuzimu tunayafunga na kuyatupa nje kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Baba, upende kusema nasi, seme na kanisa lako, seme na wateule wako, seme nasi, mioyo yetu inatamani kukusikia. Mungu unayeishi, unayemiliki na kutawala, jina lako libarikiwe Mungu wetu, maana utasema na kanisa lako. Heshima na utukufu na enzi na nguvu zina wewe, Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Wote tuseme amen. Alafu inua mkono wako, mpigie Mungu makofi mengi. Inua tena juu ya kichwa chako, pigie Jehova vigelegele vya shangwe. Haleluya. Mabibi na mabwana, jioni hii ya leo Mungu anatupa nafasi ya kuendelea na somo letu la wiki hii ambalo tunazungumza juu ya marejesho, juu ya kurejeshewa vitu ambavyo, ama nature, asili
imetunyang'anya, au mazingira yametunyang'anya, au nyakati zimetunyang'anya. Na yapo mambo mengi ambayo tunaweza tukazungumza, au pengine mauti imetunyang'anya, au shetani ametunyang'anya. Sawa sawa na kitabu cha nabii Isaya, Biblia inasema watu hawa wameibiwa, watu hawa wametekwa, wamefukiwa katika mashimo, wamewekwa katika magereza, wamekuwa mateka, wala hapana asemaye rudisha. Na sisi tunasimama katika zamu ya juma hili kusema juu ya marejesho, juu ya kurudisha. Na Mungu anaturudishia mengi. Jana tumesikia shuhuda mbalimbali katikati yetu, na hata sasa tunamuona Mungu ambaye yupo katikati yetu kufanya marejesho. Hebu punga mkono wako pamoja nami. Haleluya. Jioni hii ya leo nataka kufundisha katika kitabu cha Mwanzo, mistari hii michache ambayo nimesoma. Tunapozungumza juu ya marejesho, tungetamani ufahamu foundation yake theologically, kitheolojia, misingi ya kitheolojia tulionayo katika Biblia juu ya marejesho. Tunataka kuangalia historia ya mtu wa kwanza, Adamu, na namna ambavyo kama hapakuwa na marejesho, historia yake ingeharibika. Kwa hiyo tunazungumza juu ya ujumbe mdogo, kichwa kinachosema mtu wa kwanza Adam, mtu wa kwanza Adam, mtu wa kwanza Adam na taarifa ya pili. Mtu wa kwanza Adam na taarifa ya pili. Na hapa tukasema seti wako yupo. Adam, the man of second report. Adam, the man of second report. Hapa nataka kuzungumza juu ya mtu wa kwanza duniani ambaye ni Adamu na Hawa, au ndoa ya kwanza, familia ya kwanza, jamii ya kwanza duniani ambaye ni Adamu na Hawa na taarifa ya pili, the second report. Na jana tumezungumza juu ya second report, na tumeangalia mambo kadha wa kadha, na asubuhi ya leo pia tuliangalia mjane wa Naini. Jana tuliangalia juu ya Hezekia, namna ambavyo Hezekia aliomba na akabadilisha maisha yake na akakutana na the second report iliyoandika historia ya ufalme wake, kuongezewa maisha ya miaka 15 ikulu, miaka 15 ya ufalme ikulu. Ni heshima kubwa, gharama ya kuingia ikulu kwa miaka 5 ya uraisi kwa serikali za Kiafrika, hata serikali nyingine za Ulaya, bajeti yake ni bilioni nyingi, kampeni za kisiasa, t-shirt, vitenge, kanga, kapero, baraka share na kila kitu, na ubwabwa na pilao na ngoma na vigodoro, na kampeni ya kitanda ya nyumba kwa nyumba, kitanda kwa kitanda, shuka kwa shuka. Lakini huyu mfalme Hezekia alipoomba hakuhitaji wala kampeni, hakuhitaji kitu kingine cha zaidi ya kurudishiwa ufalme katika maisha yake. Washindi wangempigia Jehova makofi mengi ya shangwe. Haleluya. Lakini once tunapozungumza juu ya second report, taarifa ya pili, tunataka kuzungumza juu ya Adamu na Hawa. Mabibi na mabwana, familia hii ya kwanza ya Adamu, wao walipata mtoto wa kwanza mwanaume, wakamuita Kaini. Tena akasema ni kwa sababu nimempata kutoka kwa Bwana. Tafsiri ya Kaini ni kwamba nimempata mtoto huyu kutoka kwa Bwana. Na Biblia ninayosoma inasema Kaini akakua, akaongezeka, akawa kijana. Baadaye Mungu akampa tena mtoto mwingine wa kiume, akamuita Habel. Adamu akafurahia sana pamoja na mke wake Hawa. Wakaona Mungu amewaonekania,
akawapa watoto wawili, wa kwanza mvulana na wa pili mvulana. Na Biblia inasema wakaishi maisha ya furaha, wakapokea ule uzao kwa moyo wa furaha. Na kinachonifurahisha ni kwa sababu jina la Kaini tu lina tafsiri ya kwamba nimempata kutoka kwa Bwana. Kwa hiyo Adam na Hawa walifurahia, waliona ni furaha kubwa sana kupata mtoto wao wa kwanza. Na Biblia inasema baadaye watoto wakakua. Kaini actually walikuwa wote ni agrobusinesses, walikuwa ni watu wanaofanya biashara ya kilimo. Na mmoja alikuwa ni mfugaji na mwingine alikuwa mkulima wa kawaida. Kwa hiyo kama ningekuwa nazungumza hapa ningesema wote wamegraduate SUA, huyu kwa habari ya mifugo na wanyama na huyu mwingine kwa habari ya kilimo. Kwa hiyo ni watu ambao wamesoma masomo ya sayansi na wana uwezo mkubwa katika kilimo. Na ardhi wakati ule ilikuwa ni ardhi bikira kabisa. Kwa hiyo waliweza kulima, walifuga, na walikuwa ni watu ambao wanazalisha kwa kiwango kizuri, na kulikuwa kuna ustawi katika familia. Biblia inasema walipokuwa wakaongezeka, wakawa vijana wakubwa, wasomi, ambao wameinvesti kwenye kilimo. Na Biblia ninayosoma inaniambia Kaini akafika mahali pamoja na Abel wakaenda kutoa sadaka. Kwa hiyo pia ndani yao walikuwa wana roho ya ibada, walikuwa wanaweza kukumbuka kuna haja ya kuwa na sadaka, na wakaondoka na roho ya ibada wakaenda kutoa sadaka. Na walipokwenda kutoa sadaka, Biblia ninayosoma inaniambia walipofika katika kutoa sadaka, sadaka ya Kaini ikakataliwa, lakini sadaka ya Habeli ikakubaliwa. Na Kaini akajenga jila ndani yake, akawa na wivu, akawa na hasira, akawa na chuki. Na kile ambacho kimetokea baada ya hapo, Kaini alimuua Habeli kwa upanga, akaimwaga damu yake. Na ukumbuke ya kwamba the first person, mtu wa kwanza ambaye alikufa duniani ni Habeli. Na kifo cha kwanza duniani kilisababishwa na jealous, wivu. Na ukiona una wivu, ujue kwa hakika roho yako imeunganishwa na Kaini. Ni dhambi ya kwanza na mada ambayo ilileta iliua, yani mada case ya kwanza duniani ilikuwa ni jealous, wivu, kukasirika, kwa nini mwingine amepata na mimi sijapata. Kisha una wivu, una roho ya Kaini, na ardhi inaweza ikafungwa kwa ajili yako isikuzalie matunda. Na alipomuua ndugu yake, damu yake ililia mchangani, kalia katika mavumbi ya ardhi. Na Adamu akasikitika kwa sababu kilikuwa ni kifo cha kwanza, hapakuwa na kifo. Wao walifikiri labda amelala ataamka. Kadiri siku zilipoendelea kwenda, wakagundua anaoza, ananuka. Walipika chai wakamwekea, walipika chakula cha mchana wakamwekea, wakidhani ya kwamba ataamka, kwa sababu ilikuwa ni first death, haikuwahi kutokea kifo kingine. Hicho kilikuwa ni kifo cha kwanza. Na Biblia ninayosoma inaniambia baada ya hapo huzuni kubwa ikaingia katika moyo wa Adam na Hawa. Kwa hivyo wakawa wamepoteza mtoto wao. Pengine kwa sababu walikuwa na maarifa, walipoona ananuka ndipo walipochimba shimo wakamfukia, kwa sababu hawakujua kifo ni kitu gani duniani. Na huyo ndio mtoto wao ambao actually walimpenda, lakini ameuawa. Kaini akapata wazimu, akawa ni mtu ambaye anatoroka nyumbani, hakai, ni mtu asiyekuwa na kikao, ni mtu anayetoroka nyumbani, yuko hapa baada ya muda mfupi, yuko hapa baada ya muda mfupi, yuko hapa, na anatangatanga. Kwa hiyo alipata wazimu kwa sababu ya ile laana ya damu ya ndugu yake. Na ardhi yake ikafungwa, hakuna kitu alichokifanya tena kwenye ardhi cha kilimo kikatokea, hakuna kitu ambacho alifanya cha kufuga kikazaa kwa sababu ya dhambi. Na baada ya hapo, Biblia ninayosoma inaniambia Adamu akabaki, mtoto wake wa kwanza amekuwa kichaa, mtoto wake wa pili amekufa,
na familia ikabaki kama watu ambao hawajawahi kuzaa. Mabibi na mabwana, napozungumza marejesho nataka nikuambie from the first family, kutoka familia ya kwanza ilihitaji marejesho. Nature inaweza kutunyang'anya vitu, narudia tena. Wanadamu wanaweza kutunyang'anya vitu, watesi wanaweza kutunyang'anya vitu, kuzimu inaweza kutunyang'anya vitu. Jana nilikuwa natoa ushuhuda hapa na mliona wenyewe juu ya mtoto mdogo ambaye mizimu tu imemgeuza kuwa mchawi. Hakutaka. Hata leo amenipigia simu, amenitumia SMS, anaambia kwa mara ya kwanza nimelala usingizi kama mwanadamu wa kawaida. Hayo makofi hayatoshi, ungepiga tena makofi mengi. Juzi alikuwa na hofu ya kwamba angenyongwa na shangazi yake na kwamba wangemua, lakini amelala usingizi kama mtoto mchanga. Hata namuona yuko pale. Hebu punga mkono wako pamoja nami. Ya, amelala usingizi kwa mara ya kwanza. Amelala kitandani. Siku zote alikuwa analala kwenye kaburi la shangazi. Mizimu. Na hata jana alisikuweza kufafanua sawa sawa. Mizimu ni kitu gani? Hivi mtu akikwambia mizimu, unafikiri mizimu ni nini? Mizimu. Si unaona tukiombea watu hapa mapepo yanatoka, si ndio? Mizimu ni roho ya mapepo au mapepo au majini yanayoishi ndani ya mtu. Na yanakaa ndani ya mtu mpaka yule mtu anakufa bila kutolewa. Akisha kufa yule mtu, yale mapepo hayafi, kwa sababu majini hayafi, mapepo hayafi. Kwa hiyo wakati mnazika ule mwili wa marehemu, ndani yake yale mapepo yaliyoishi ndani yake yanajua tabia yake, yanajua sura yake, yanafahamu nafsi yake, yanaishi kwa sababu yaliishi ndani yake. Kwa ile roho wakati mnazika marehemu kaburini, mizimu ndicho kina, ndio spirit inaitwa family spirit. Na inakaa kwa sababu imesharabu, inajua babu, inajua mjomba, inajua shangazi, inajua ukoo. That is the mizimu. Hiyo ndio tafsiri ya mizimu. Hayo ndio maana tunasema waombaji wakiwepo, watu wakafa wakiwa wameokoka, ni upungufu wa mizimu. Hivi tunaelewana sawa sawa? Sasa utaelewa kwa shida kidogo hiyo sayansi. Lakini kile ambacho tunakifahamu sisi waumbaji, hicho ndicho kinachotokea. Mapepo yanayoishi ndani ya mtu na huyo mtu akafa naye. Kama huyu binti asingefunguliwa jana na yeye akaishi nayo mapepo, akifa yeye alikuwa anazikwa, lakini yale mapepo hayatakufa. Yanahama, yanakwenda kwenye generation, kizazi humo humo kuishi generation after generation. Na hiyo ndio shida ambayo wakati mwingine tunakutana nayo katika maisha yetu. Kwa hiyo Adam na Hawa wakabakia mabachela. Kuna watu hapa wanasema, mchungaji nina hasara. Haujawahi kupata hasara kuliko ya Adam na Hawa. Haujawahi kupoteza kuliko Adam na Hawa. Biblia inasema wakabaki mabachela, wanaangaliana pale kama hawajawahi kupata mtoto. Mmoja amekuwa chizi, mwingine amekufa, the first death, na roho inawauma. Wamekaa pale wanajadiliana, tuliwahi kuwa na watoto, wakasoma mpaka university SUA, wakawa na degree ya kilimo, huyu mmoja akawa bingwa mfungaji, huyu mwingine akawa mkulima, lakini nothing done, hakuna kitu ambacho kimefanyika. Biblia inasema wakabaki hapo kama mabachela ambao hawajawahi kuzaa kabisa. Maisha yao yakabakia pale. Na kile kilichokuwa kinahitajika katika maisha ya Adam na Hawa ni marejesho na urejesho. Na ndicho ambacho tunazungumza jioni hii ya leo. Pigie Jehova makofi mengi ya shangwe, haleluya. Mabibi na mabwana, nimesema katika kitabu hiki juu ya mtu wa kwanza Adam na taarifa ya pili. Mtu wa kwanza Adam na taarifa ya pili. Adam the man of the second report. Kile ambacho nataka kuzungumza hapa ni namna ambavyo taarifa ya kwanza iliyokuja katika familia ya Adam na Hawa ni Kaini kuwa kichaa na Abeli kufa. Waliangalia kaburi, lakini waliangalia ile njia ambayo mtoto wao aliondoka akiwa kichaa. Isitokee kwenye familia mtu ambaye ulikuwa unamuona leo na akili zake, kesho akawa mwenda wazimu anayepita barabarani akiwa kichaa. Ni uchungu mkubwa kuliko unavyofikiri.
Unaambiwa ameonekana Jalala la Mbagala, kesho ameonekana Tanga, kesho ameonekana Mwanza, na kuku anaishi kwenye majalala. It was bad and sad. Na Biblia inasema hapo ndipo taarifa ya kwanza ya kwamba Adamu aliwahi kuwa na watoto wawili. Mmoja ameharibika, amekuwa kichaa, na mmoja amekufa. Hiyo ndio familia ya kwanza, mtu wa kwanza aliyeinvesti kwenye familia na mambo aliyokutana nayo. The first challenge kwa mtu wa kwanza ilikuwa ni kwamba vitu alivyovitegemea viliharibika. Ripoti ya kwanza, taarifa ya kwanza. Mabibi na mabwana, nilikuwa nikiangalia na nikajiuliza sana, kama taarifa ya kwanza ingekuwa ndio destiny ya watu, hakuna dunia, hakuna Adam, hakuna maisha. Lakini ahimidiwe Mungu, kwa sababu Mungu alimpa Adam neema ya overcome challenge ya first report. Badala ya kupata kisukari na pressure, badala ya kujinyonga, badala ya kufikiria kwamba maisha yangu sasa yameharibika na mimi sina tena kitu cha kufanya, badala ya kufikiria kwamba ni bora na mimi ningekufa lakini nisiishi tena, kama ambavyo watu wengine wanafika mahali kwenye second report, kwenye first report inawainamisha, wanachoka, wanakata tamaa. Namna ambavyo kila mtu anafika mahali anajisikia vibaya. Lakini Adam akasimama na roho ya ujasiri. Hata hapa akasimama akitegemea, bado akamwamini Mungu ambaye ni Mungu wa taarifa ya pili. Biblia inasema Adam akamjua mkewe Hawa, akapata mtoto mwingine wa kiume, akamuita Seti, akasimama akasema, Mungu amenipa mtoto mwingine mahali pa Abeli, akamuita Seti. Na Biblia inasema katika historia ya kitabu kile tulichosoma, kitabu cha mlango wa tano, Biblia inasema, na hiki ndicho kitabu cha vizazi vya Adamu. Adam akamzaa Seti. Hakutajwa Kaini wala hakutajwa Abeli. Akaanza kuandikwa historia yake ya kawaida katika Seti. Kizazi chake kikaanza kuhesabiwa katika Seti. Na ukisoma katika Biblia, hakuna mahali ambako historia ya vizazi ametamkwa Abeli au ametamkwa Kaini. Historia ya vizazi vya Biblia vinaanza na Seti. Adam, Seti, halafu wengine hakina Henoko na wengine wanafuata mpaka hapa tulipo. Kwa hiyo historia ya kwanza au taarifa ya kwanza ambayo ilisikitisha familia ya Adam na Hawa, ilipoondolewa, mbingu ziliandika taarifa ya pili. Sasa ungempigia Jehova makofi ya shangwe na ya vigelegele. Inua tena mkono wako, punga pamoja nami. Haleluya. Taarifa ya kwanza, Kaini amekuwa kichaa. Taarifa ya kwanza, Abeli amekufa. Taarifa ya pili, Seti amekuja. Taarifa ya pili, Seti amezaliwa. Taarifa ya pili, Seti anaandika historia. Mabibi na mabwana, niko hapa kwa dakika chache tu. Hata vyombo hivi vya leo haviniruhusu kuhubiri kwa muda mrefu, viko vibaya mno. Nataka kuhubiri kwa kifupi sana jioni ya leo, kusema maneno machache. Historia yako iliyokuwa imeharibika kama ya Adam na Hawa, acha leo itengenezwe kwa upya kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kama kuna washindi wangeinua mikono yao kumpigia Jehova, nisaidie kuatikisa watu wawili watatu, waambie Seti wako yupo, waambie tena Seti wako yupo. Ninasimama hapa kwa mamlaka niliyopewa na kanisa na kwa mamlaka niliyopewa na Yesu Kristo mwenyewe, ninatangazia umati wote, watu wote mlioko hapa, ya kwamba Seti wako yupo kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Seti wako yupo. Haijalishi ya kwamba Kaini wako ameharibika, haijalishi ya kwamba Abeli wako amekufa, lakini Seti wa kuandika historia yako yupo. Na leo ninatangaza Seti wako jioni ya leo, acha iandikwe historia kwa upo.
mpya washindi wangempigia Jehova makofi ya shangwe. Nisaidie kupiga tena makofi yanayoeleweka. Piga tena makofi ya shangwe. Hallelujah. Ninatangaza ya kwamba ukituona tunahubiri si kwa sababu ya Kaini, tumevurugwa vibaya. Unasema umevurugwa, alianza kuvurugwa Adamu. Mavurugo hayajaanzia kwako. Adamu alivurugwa kisha akakorogwa. Lakini ahimidiwe Jehova, baada ya kuvurugwa bado historia iliandikwa. Na mimi ninasimama kwenye madhabahu hii na watangazia watu wote mlioko hapa, iwe umevurugwa na magonjwa, iwe umevurugwa na madeni, iwe umevurugwa kwenye familia, baada ya kuvurugwa bado seti wako yupo. Na mimi nasimama hapa natangaza seti wako yupo. Wako wapi wanaopokea tena? Nasema pokea seti wako, halafu inua mikono, piga makofi ya shangwe. Hayayayayayaya. Mabibi na mabwana, kuvurugwa tumevurugwa, kuharibiwa tumeharibiwa, kunenewa mabaya tumenenewa mabaya, lakini seti wetu yupo kwa jina la Yesu Kristo. Awe Abeli amekufa, awe Kaini ameharibiwa, lakini seti yupo. Wako wapi washindi hapa ambao wananielewa? Ayayayayaya. Kama biashara ikiharibika usiharibike nayo. Kama biashara ikifa usife nayo. Kama mahusiano ya kifa, wewe usife nayo. Kuna watu wengine hapa wamepinda kuliko dawa ya mbu. Yaani amekataliwa tu kwenye uchumba, basi amesusa, hata kuoga hataki, hata saluni hataki kwenda. Ukimuuliza kwa nini Muhammad aliniacha, we ukome kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Kama amekuacha huyo, anawezekana akawa Kaini, akawa Abeli. Na mimi nataka nikuambie, the first report almost it is bad. The first report kitheolojia, from the day one, first report kwenye maisha yako lazima inakuja kimagumashi, magumashi, magumashi fulani hivi. Lakini baada ya hapo, second report lazima iandike historia kwenye maisha yako. Hayo makofi hayatoshi, ungepiga makofi yanayoeleweka. Hallelujah. Kwenye biashara ukianza, lazima upambane na first report. Bad ni mbaya. Ukianza project, lazima ukutane na first report. Bad. Hata Elia alikwenda kuomba, first report it was bad. Anamwambia mwinjilisti Gehazi, kaangalie kule upande wa baharini. Je, nimeomba namna hii? Na mimi huwa ninaombaga, Mungu anasikia. Umeona nini? Akaja akamwambia, sioni kitu. Haambia uone kitu, rudi tena. Akaenda, akarudi akamwambia, nimeona kiwingu kidogo kama kiganja cha mkono. Akamwambia, "Hey, hey, hapo mvua hii ni ya ajabu. Mwambie mfalme awahi na wewe wahi." Akamwambia, "How? Kwa nini unasema kwa sababu nimeona kiganja cha mkono tu? Kama kiganja cha mkono cha wingu kinaweza kunyeshea mvua ikanyeshea nchi yenye ukame wa miaka mitatu na nusu?" Elia akamwambia, "Ninajua hicho ulichoona kiganja cha mkono, that is the second report." Hayo makofi hayatoshi. Pigie Jehova vigelegele vya shangwe. My God, my Lord. Na mimi ninasimama hapa, nataka nikuambie, kama umekuja hapa na first report ambayo imekuletea msongo wa mawazo, umechanganyikiwa, ninasimama kwenye madhabahu hii nasema, this is not your destiny. Hiyo sio hatima ya kwako. Bado kuna second report kwa jina la Yesu Kristo. Kama Adamu alipata seti wa kwake, na mimi ninasimama kwenye madhabahu hii, pokea seti wako kwa jina la Yesu Kristo. Nasema tena, pokea seti wako kwa jina la Yesu. Nisaidie kupiga five kwa watu wawili watatu, waambie tena upokee seti wako kwa damu ya thamani. Na upokee seti wako, mwambie seti wako yupo. Na mimi nasimama kwenye madhabahu hii nasema, seti wako yupo kwa jina la Yesu. Seti wako yupo kwa jina la Yesu. Seti wako yupo kwa jina la Yesu. Seti wako yupo. Wako wapi washindi ambao wananielewa? Piga makofi ya shangwe, piga vigelegele. Hallelujah. Waliokuona ukiwa umevurugwa, hata Adamu, wapo waliomuona akiwa amevurugwa wakafikiri amezika na mwingine amekuwa chizi. That is the end. Hiyo ni mwisho wa maisha. Wakafikiri ndio hapo hakuna kinachoendelea. Na kuambia bado maisha ni mjadala unaoendelea kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth aliye hai. Biblia inasema hapo hapo walimuona tena seti wake.
Na mimi nataka ni kuambie, wapo watu ambao wanaweza kukuona kiukweli kabisa umepinda, na historia yako wanaifahamu, namna ambavyo Abeli wako amechanganyika, namna ambavyo Abeli wako amekufa, namna ambavyo Kaini wako amerukwa na akili, namna ambavyo project ulizozianzisha za mwanzo mwanzo zinakatisha tamaa. Na watu wengi wanakuamiaga kwenye Abeli, wanakamiaga kwenye Kaini. Most of people wameishia hapa. Na kila saa utasikia akisema, Mungu kwa nini umeniacha? Kwa nini Mungu hajakuacha? Seti wako yupo. Ayayayayaya. Yaani unafikiri Mungu amekuacha? Mungu amekuacha. Mungu hajakuacha. Ukiniona niko hapa, yote aishe. Kama Ayubu alisema, baada ya ngozi yangu kuharibiwa hivi na pasipo mwili huu, mimi nafsi yangu nitamuona Bwana, mimi mwenyewe na wala si mwingine, maana ya kuwa mteteaji wangu yu hai na hatimaye atasimama juu ya nchi. Yeye atateta na wale watetao nami, yeye atanitetea katika maisha ya kawaida. Inua mikono yako mpigie Mungu makofi ya shangwe. Haleluya. Seti wako yupo. Inua mkono wako punga pamoja nami. Inua mkono wako punga pamoja nami. Mabibi na mabwana, katika maisha ya kawaida na katika mambo ya kawaida, kwa vyovyote vile, kama ukitulia pamoja nami, ukikaa tu, utagundua kwenye maisha yako kuna Abeli amekufa, kuna Kain ameharibika. There are some project ambazo ni lazima ziharibike kwa vyovyote vile. Na zikiharibika, si kwamba hujatoa sadaka la kumi. Hata Kaini, Adamu alimtolea na sadaka, akasema nimempata kutoka kwa Bwana. Kwa hiyo usije ukafika mahali ukabebana na kisirani, unafikiri ya kwamba wewe ndio umeanza nacho. Haujaanza wewe. Adamu akafika hapo, mtoto wake akaharibika, akamuua mwenzake. Na Abeli akafa. Kwa maana nyingine, kuna project ambayo unaweza ukaianzisha hata kama umeokopa, ikafa kufi. Yani inakufa kufi kufi kufi. Hakuna hata 100 na benki unatakiwa upeleke marejesho. Are we together? Yani imekufa kibudu, Kiarabu tunasema kibudu, wala haikualalishwa. Project imekufa kibudu. Na unadaiwa, na uko hapa, na unaombaga, na unatoaga na sadaka ya fungu la kumi, na vitu vimekufa kibudu. Kama ni mtaji umekufa, kama ni biashara imekufa, kama ni maisha hayaendi, je, huo ndio mwisho wa maisha yako? Nimetumwa kwa neno la Bwana kusema Adam alikuwa na changamoto mbili. Kaini akafa. Kaini akaharibika. Abeli akafa. Lakini Mungu akampa Seti. Hakumwacha. Kama Seti hakuja, kama Seti hakuepo, hakuna historia duniani. Na mimi nasimama hapa sawa sawa na neno la Bwana katika kitabu hiki cha Mwanzo, mlango wa 5, mstari wa 1. Hiki ndicho kitabu cha vizazi vya Adamu. Siku ile Mungu alipomuumba mtu kwa sura ya Mungu alimfanya. Sikiliza, mwanaume na mwanamke aliwaumba, akawabarikia, akawaita jina lao Adamu, siku ile walipoumbwa. Mstari wa 3. Adamu akaishi miaka 30, akazaa mwana wa sura yake, kwa mfano wake, akamuita jina lake Seti. Siku za Adamu baada ya kumzaa Seti zilikuwa miaka 400, akazaa wana waume na wake. Siku zote za Adamu alizoishi ni miaka 930, na akafa. Seti akaishi miaka 500, akamzaa Henoshi. Kwa hiyo tunasema katika vitabu vya kihistoria, Adamu akamzaa Seti, Seti akamzaa Enoki, Henoshi akamzaa Kenani. Yani ndivyo inavyoandikwa. Hatajwi Kaini wala hatajwi Abeli. Tatizo la nyie wanadamu, unajikuta kabla Seti hajazaliwa umeshapata pressure, umeshapata kisukari, umeshapata minor stroke, yani umeshachanganyikiwa. Lakini kitu ambacho nataka niseme na wewe ambaye leo mambo yote yamekufa, ndani yako namuona Seti kwa jina la Yesu.
Hayo makofi hayatoshi, ungepiga vigelegele vya shangwe. Hallelujah. Yani ikiwa umefeli kabisa, umepata supplementary, sijui umedisco university kama Bill Gates, lakini ukidisco sio mwisho wa maisha. Ukifutiwa sijui matakataka gani, sio mwisho wa maisha. Huyo ni Kaini ameharibika, huyo ni Abeli amekufa, lakini ndani yako bado kuna seti kwa jina la Yesu Kristo. Bado kuna seti ndani ya mtu bado. Hivi kuna watu wanaonielewa sawa sawa? Na mimi nasimama kwenye madhabahu hii nasema ndani yako bado kuna seti kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Pigie Jehova vigelegele vya shangwe. Na mimi nasimama kwenye madhabahu hii, ninawatabiria ninyi wote mpaka mlioko kule nje, hasa wale waliokuwa wamekata tamaa, nasema pokea seti wako kwa jina la Yesu Kristo. Nasema tena pokea seti wako, piga makofi ya shangwe. Haleluya. Wako wapi watu wachache hapa ambao wanasema mimi ni mtu wa taarifa ya pili? Haijalishi leo ninalia kiasi gani, haijalishi leo ninaomboleza kiasi gani, lakini mimi ni mtu wa taarifa ya pili, the man of the second report. Ungeinua mkono wako kumpigia Jehova vigelegele vya shangwe. Nisaidie kuatikisa watu wawili watatu, waambie historia yangu lazima itaandikwa. Mabibi na mabwana, kama historia ya Kaini, kama historia ya Adam na Hawa inasomeka mpaka leo, ninaisoma ya kwamba Seti alikuja akatengeneza historia. Nataka nikuambie yale ambayo amekuharibikia yasikuletee msongo wa mawazo. Bwana, kama ameharibika ameshaharibika tu, kama amekufa amekufa. Ninasimama kwenye madhabahu hii nasema Seti wako atengeneze historia yako. Bado historia yako ipo. Wako wapi watu wanaoandika historia jioni ya leo? Wangeinua mikono yao kupiga makofi ya shangwe na vigelegele. Wako wapi watu washindi hapa ambao wanasema wanaandika historia yao? Nisaidie kuatikisa watu wawili watatu, waambie niko hapa kuandika historia. Oh, ninajua Habeli amekufa, ninajua Kaini ameharibika, vyovyote vile iwavyo, ninajua hata kwenye familia yetu Kaini amekufa na Kaini ameharibika, Habeli amekufa, lakini yuko Seti, yuko Seti, yuko Seti, yuko Seti ambaye atatengeneza maisha yangu. Wako wapi washindi wangepiga vigelegele vya shangwe? Haleluya. Yupo Seti kwa jina la Yesu. Ukimwona mchungaji Kalipi anahubiri, Kaini wake alishaharibika, na Abeli wake alishakufa, kama anavaa suti anapendeza namna hii, huyu ni Seti, huyu ni Seti, huyu ni Seti, huyu ni Seti, huyu ni Seti. Wako wapi watu wanaoelewa sawa sawa? Nasema pokea Seti wako. Hayo makofi hayatoshi, piga vigelegele. Haleluya. Na mimi ninasimama kwenye madhabahu hii, acha kuzimu kuelewe, acha watesi wako waelewe, acha mapepo yanayokuzingira na mizimu iliyokuwa imekufunga, acha ielewe ya kwamba bado hawajasababisha hasara yoyote kwa jina la Yesu. Hasara bado. Wako wapi watu wanaokataa hasara hapa? Nasimama kwenye madhabahu hii nasema bado hasara haijaandikwa. Ninasimama kwenye madhabahu ninaandika, Seti wako yupo kwa jina la Yesu. Kwenye mikono yako Seti wako yupo, kwenye mipango yako Seti wako yupo, yupo Seti, yupo Seti, yuko Seti kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Pokea, piga makofi, sema haleluya. Seti wako yupo, Seti wangu yupo. Usifurahi sana adui yangu, kuzika nimezika, na kuharibikiwa nimeharibikiwa, kuvurugwa nimevurugwa, lakini Seti wangu yupo, Seti wangu yupo, Seti wangu yupo. Haleluya. Leo mmenisema, mmenisengenya, mmechakaza mikeka, mnahama na kivuli kikihama mnahama nacho. Nimeelezeka kila mahali, huyo ni Kaini aliyeharibika. Mnazungumza juu ya Kaini aliyeharibika, mnazungumza juu ya Abeli aliyekufa, lakini kuna mwanaume anazaitwa Seti anazaliwa. Yupo Seti, yupo. Wako wapi washinde hapa? Inua mikono, piga vigelegele kama mpao, piga makofi ya kueleweka. Haleluya. Seti wako yupo, Seti wako yupo, Seti wako yupo, Seti wako yupo. Wako wapi wanaopokea, wanaosema Seti wangu yupo?
lazima uambie kuzimu seti wangu yupo. Hata kama kuna duka limekuletea hasara, ukifika ambie wewe duka ulimnyonga Abeli akafa, ukamsababisha Kaini akaharibika, lakini hapa hapa seti wangu yupo. Hapa hapa seti wangu yupo. Mambo ya kuandika historia yako yako pale pale. Wako wapi watu wanaonielewa sawa sawa? Ni kwenye nyumba ile ile alizaliwa seti. Na mimi ninasimama nasema Mungu akujalie macho yako yamuone seti wako. Ninasikitika kama mchungaji wa religious economy. Really? Juu ya religious economy. Ninachokiona watu wengi hufa kabla ya kumpata seti wao. Stress ya Abel na stress ya Kaini inatosha kumuondoa mtu utu wake. Unakuta na mangamanga, unamuuliza anafanya nini, anasema ninabangaiza. Nasimama kwenye madhabahu hii kwa mamlaka niliyopewa, kwa mamlaka niliyopewa na kanisa, na kwa mamlaka niliyopewa na Yesu Kristo mwenyewe. Nasema kwenye mkutano huu wa maombi hakuna mbangaizaji hata mmoja kwa jina la Yesu. Kuna mbangaizaji hapa? Hakuna mbangaizaji. Hauwezi kuwa mbangai. Wako wapi watu ambao wananielewa sawa sawa? Na kataa roho ya kubangaiza. Wewe sio mbangaizaji. Seti wako yupo. Seti wako yupo. Wewe sio mbangaizaji. Amekwambia nani? Yaani nina usongo na wewe ungenielewa sawa sawa. Nina usongo bala. Yaani sihitaji kusikia mtu ananiambia na bangaiza mchungaji, na shika hiki naacha. Hakuna cha kushika kwa kuacha. Tunafanya na tutafanikiwa kwa jina la Yesu Kristo. Tutatenda. Hayo makofi atoshi, piga vigelegele. Hallelujah. Nani amekwambia unavurugwa kiasi hicho? Unaanza kukata mita bendi na network. Hawelewi, haweleweki. Fika mahali umekata tamaa. Kwa nini? Alikuwahi adui akampiga Kaini wako, akakuwahi adui akampiga Abeli wako, na umebakia pale. Nasema nilijaribu nilijaribu kuchukua viazi mbea vika nani, nilijaribu kufungua kampuni ikafa, nilijaribu ninafanyaga kitu kinaendaga. Yani mimi ni wa hivyo hivyo tu. Hakuna wa hivyo hivyo hapa. Nasimama kwenye madhabahu, I salute you in the name of Jesus Christ of Nazareth. Na kusaluti kwa jina la Yesu. Wewe sio mtu wa kushindwa. Wewe ni mtu wa kusonga mbele, ni mtu wa kuendelea mbele. Makofi, piga vigelegele. Hallelujah. Wewe sio mtu wa kushindwa Bwana. Hallelujah. Nilianzaga na nyumba hii, nikaanza nikaacha. Yaani mchungaji, nikifanyaga vitu naanzaga vinaishiaga hapa. Naanzaga vinaenda vinakufaga. Yaani haki ya Mungu nimeshajitahidi, nimeshahangaika. Hakuna kitu ambacho sijafanya, hamna biashara ambayo sijafanya. Haki ya Mungu nimejitahidi kila biashara. Yaani hakuna biashara iliyobaki Mungu wangu. Nataka nikuambie, kama ulifanya yakafa, huyo ni Abeli. Kama ulifanya akaharibika, huyo ni Kaini. Seti wako yupo. Seti. Hata kaandika historia. Wako wapi watu ambao wananielewa sawa sawa? Nasema historia yako lazima itaandikwa. Itaandikwa katika vitabu vya kumbukumbu ya kwamba mambo yaliharibika, lakini leo yako shwari kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth aliye hai. Nasema tena pokea. Piga makofi, sema haleluya. Kama ulifungua saluni ya kwanza ikafa, na saluni nyingine ikaharibika, na vitu vikaibiwa, mimi nawaambiaga watu kabisa, ukipata hasara sio mwisho wa maisha. That is not your destiny. Hiyo sio hatima yako. Bado hatima yako ipo kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Mabibi na mabwana, ukituona tunahubiri hapa, ukituona tunavaa suti, ukituona tunatembea, ukituona, ukiona wengine wana majina, wanasimama kama wahubiri wakubwa duniani huko, usifikiri akina mchungaji Kalipi wamekuja tu from nowhere. No, walipata changamoto ya kwanza kabisa. Yaani changamoto ya kwanza yakafa mambo, yakaharibika mambo. Baada ya hapo, seti wako yupo kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Seti wako yupo. Piga makofi, sema haleluya. Lakini unaanza halafu unakata tamaa. Unaanza unaacha, unasema
mi basi bwana hapa nilipofikia ndio basi maisha yangu ndio basi. Angekuwa kunungunika ni Adamu. Lakini nataka nikuambie Adamu alikufa. Ngoja nikuambie. Nikueleze sasa wazi wazi. Hiki ndicho kitabu cha kizazi cha Adamu. Siku zile Mungu alipowaumba, Adamu akaishi miaka 130. 130. Akamzaa mwana baada ya watoto wake kufa. Aliishi miaka 130. Tena akamzaa Seti. Siku za Adamu baada ya kumzaa Seti zilikuwa miaka 108. Ujue hakuwa na pressure, hakuwa na kisukari. Tunaelewana sawa sawa? Baada ya watoto wake kufa alizaa baada ya miaka 130. Lakini baada ya hapo aliishi miaka 800. Kwa hiyo unaweza ukawa na hakika kwamba yale ya kwanza hayakumletea msongo wa mawazo, hayakumletea minor stroke. Lakini ukishaanza kitu kimeharibika, umeshaanza nayo kutetemeka. Usife navyo. Hivi tunaelewana sawa sawa? Hebu punga mkono wako pamoja nami. Yaani usife navyo wewe. Kuna wengine wamekufa na Kikwete. Mtajiju. Sisi tunakomaa kwa jina la Yesu Kristo. Usife navyo. Wako wapi watu wanaonielewa sawa sawa hapa? Halafu inua mkono wako, piga makofi ya shangwe, piga vigelegele. Wewe mpaka nyakati, are you crazy? Nyakati zikibadilika tu na wewe tayari umeshaanza kupata pressure. Upone. Hakuna BP, hakuna Shelly, hakuna oil comb, hatujambo kwa jina la Yesu Kristo. Hayo makofi hayatoshi, mpigie Jehova vigelegele vya shangwe. Hallelujah. Biblia inasema ijapobadilika nchi na milima ijapotetemeka moyoni mwa bahari, hata hapo nitasimama, maana Bwana yu pamoja nami, yeye ananipigania. Nchi ikibadilika, don't worry about that, yupo Bwana wa mabwana. Seti wako yupo. Wako wapi watu wanaonielewa? Piga makofi. Hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah kanisa tena. Hallelujah. Hallelujah watu wanaosema natengeneza historia yangu leo. Watu wa maombi wanaosema natengeneza historia. Haijalishi mambo ambayo yamepita, lakini historia yako lazima iandikwe, lazima itengenezwe. Washindi wangempigia Jehova vigelegele vya shangwe. Watu what the second report, the second report. Hebu nisaidie kuatikisa watu wawili watatu. Waambie the second report, the second report. The second report, the power of second report. Neema ya taarifa ya pili, nguvu ya taarifa ya pili, uwezo wa taarifa ya pili. Na mimi ninasimama hapa kama Adamu alisurvive kwa taarifa ya pili, na kutangazia kwamba na wewe utasurvive kwa jina la Yesu Kristo. You will never die in the name of Jesus. Naomba usimame kwa miguu yako pale ulipo. We are going to pray. Time is over. Na my God, my Lord, nataka tuombe kwa ajili yako jioni hii leo. Tunajua Mungu wetu ni mwaminifu, kiwango cha kuaminiwa. Lakini jioni hii ninasukumwa kuomba na watu wanaokata tamaa. Yaani kuna watu ambao wana roho ya kukata tamaa. Yaani ukianzisha leo yake ushasahau, ushaacha. Hujasusa, umeacha. Unakata tamaa kuliko. Hauna stamina ya kwenda mbele. Lakini nawaombea wengine watu wachache pia. Nataomba pamoja mpaka kule nyuma. Na hii ni changamoto ya dunia nzima. From the first person, kutoka mtu wa kwanza Adamu. Taarifa ya kwanza imekuvunja moyo. Na umeona kabisa umevunjika moyo kwenye taarifa ya kwanza. Tunataka kuomba pamoja nawe. Njoo hapa mbele. Wale ambao nasema Kaini wangu ameharibika, Abeli wangu amekufa, na umekata tamaa kabisa, njoo mbele za Mungu kwa machozi mengi. Wala usiogope. Unaangalia makaburi, unaangalia kaburi la Abeli wako, unaangalia ile njia aliyopitia Kaini akiwa chizi. Lakini kuna vitu ambavyo moyoni mwako ungetamani Mungu akuhudumie. Songa hapa mbele, tunataka kuomba kwa ajili yako. Simama kwa miguu yako pale ulipo. Ni wakati wa maombi. Tunataka kuomba wote kwa pamoja, na tunataka kumuomba Mungu juu ya maisha yetu na wale watu ambao wana taarifa ya kwanza iliyowakatisha tamaa.
wengine wamesababishwa, wamekuwa na dalili za minor stroke, wengine wamekuwa na dalili za kisukari na pressure kwa sababu ya taarifa ambazo wamepokea katika maisha yao. Na mimi nataka niombe kwa ajili yenu. Njoo hapa mbele na simama pale ulipo, pia wale ambao wanabaki kule na wale wanaotuangalia kwa YouTube. Ni wakati wa kuomba juu ya neema ya Mungu. Mungu wetu ni wa neema, ni Mungu mwenye baraka. Unaweza. Unaweza, e Mungu. Hebu inua mikono yako pamoja nasi, abudu pamoja nasi katika kurasi. Unaweza. Unaweza. Unaweza, e Mwokozi. Unaweza, e Mwokozi. Unaweza. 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 Macho yako, inua mikono yako juu, rudia maneno haya pamoja nami, sema kwa sauti kubwa: Bwana Yesu, wewe ni Mungu wa ajabu, ninakuja mbele za uso wako na rehema yako. Ee Bwana, nitakase kwa damu yako ya thamani, yamkini nimekutenda dhambi, ninaomba rehema. Ee Bwana, nioshe kwa damu yako ya thamani na nguvu yako ya kimbingu. Asante kwa sababu unanipenda upeo. Jina lako libarikiwe, mfalme wa amani. Jehova asante. Ninaomba rehema. Yamkini nimenungunika, nikakata tamaa, nikafikiri haunisikii, ya kwamba haupo pamoja nami. Lakini leo nimesikia neno lako. Ninajua ya kwamba kuna taarifa ya pili. Kuna taarifa ya pili. Ninasimama mbele za uso wako. Bwana unirehemu. Kristo unihurumie. Ninakuja mbele zako, ee Bwana, juu ya yale ambayo yamekufa au yameharibika katika maisha yangu. Leo ninasimama kwa neno la unabii, ninatangaza marejesho. Mungu uliyemrejeshea tumaini Adam na Hawa, na uweke tumaini kwa upya kwenye maisha yangu. Roho ya mauti, roho ya uharibifu katika maisha yangu, ambayo imetembea nami katika kuharibu na kuua, leo ninasimama sawa sawa na neno la Bwana. Ninakataa roho ya uharibifu, ya kuharibu miradi, ya kuharibu maisha yangu, ya kuharibu matumaini yangu. Leo ninavunja kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kila nguvu za giza, roho za mauti, roho za uharibifu, hekima ya kuzimu, ninang'oa mapando yote kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo. Nguvu za giza, roho ya mauti, roho la uharibifu, mapepo ya mauti, mapepo ya uharibifu kwenye maisha yangu,
ambaye amenikatisha tamaa. Leo ninaitwaa damu ya Yesu. Ninakataa nguvu ya giza kwa jina la Yesu. Ninatangaza wasiwasi. Nafsi yangu, rudi rahani mwako kwa damu ya Yesu. Ninajua kwa hakika seti wangu yupo. Ninatangaza hivi leo, seti wangu yupo, na ukaniregeshe Bwana yale yaliyoharibiwa, yale yaliyokufa, ukaniongezee maradufu. Ninaiandika hivi leo historia yangu kwa upya kwa damu ya Yesu. Naiandikwe historia yangu kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Hebu inua sauti yako mbele za Bwana. Inua tu sauti yako mbele za Bwana. Ngangana na Jehova kwa dakika hizi chache. Mwambie Bwana Yesu neno tena kwa jina la Yesu Kristo. Inua sauti yako, sema na Mungu, sema na Jehova. Mwambie Mungu neno. Mwambie Jehova seti wako yupo. Hebu simama kinyume na kila aina ya roho za uharibifu na maroho ya laana na manguvu ya kuzimu. Hebu inua sauti yako, omba mbele za Bwana. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, ninainua mikono yangu ya kichungaji juu ya watoto wako hawa, e Bwana. Ninasimama kwenye madhabahu hii sawa sawa na neno lako, mfalme wa utukufu. Utembee katikati ya watoto wako na nguvu yako na uweza wako ajabu. Nami ninasimama kinyume kabisa na manguvu yote ya giza, roho za mauti, kila maroho ya uharibifu, kila roho ya uharibifu inayotembea na watu hawa na imevunja nafsi zao na kuinamisha mioyo yao na wamekata tamaa. Wengine wana magonjwa ya presha na kisukari kwa sababu ya mambo ambayo yameharibika. Wengine wanatembea kwenye hasara na madeni ambayo wanatembea kwayo. Baba, ninasimama kwenye madhabahu hii sawa sawa na neno lako, e Bwana, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Rehemu watu wako Jehova, rehemu kanisa lako Mungu wa rehema, rehemu watu hao walioitwa kwa jina lako. Baba urehemu, Baba usamehe, Baba ukarejeshe. Achilia nguvu yako ya kimbingu juu ya watoto wako hawa. Nami ninawafunika na damu ya Yesu. Ninasimama kinyume kabisa na manguvu ya giza, maroho ya mauti, roho la uharibifu kwa jina la Yesu. Kila aina ya hasara ambayo wametembea nayo watu hawa, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kwa damu ya Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Baba, ninasimama kwenye madhabahu hii sawa sawa na neno lako, e Bwana, na itoke nguvu yako ya rehema juu ya watoto wako. Damu yako ya thamani ikaonekane. Baba, ninazivunja kazi mbovu za adui, hila zote za kuzimu, maroho ya uharibifu, hekima yote ya kipepo, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ninang'oa mapando yote ya kuzimu, roho za laana na uharibifu, kila hekima ya kuzimu ninang'oa kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ninavunja vifungo na nira, roho za mateso, mamlaka za giza, mamlaka za mauti na kuzimu. Achia watu hawa ambao adui umefunga maisha yao, umefunga future yao. Jehova, ninasimama, e Bwana, ninawaombea watoto wako hawa ambao wanatembea katika kunyong'onyea na kukata tamaa na kuvunjika moyo. Baba, asante kwa sababu seti wao yupo. Baba, angalia mambo ambayo yamekufa ndani yao, namna ambavyo Adamu Kaini ameharibika, mambo ambayo yameharibika katika maisha yao. Angalia mambo mengine yamekufa, lakini hajapokufa haya ambayo macho yao yanaona, na yanaharibika haya ambayo macho yao yanaona. Uhimidiwe kwa sababu si mwisho, e Bwana, lakini nguvu yako ya kimbingu inakaa juu yao. Baba, ninawafunika kwa damu yako ya thamani jioni ya leo. Ninaachilia neema, ninaachilia upako kutoka kwenye madhabahu hii kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Nguvu yako ya kimbingu, e Bwana, itembee katikati ya watoto wako. Yale maroho ya uharibifu, yale maroho ya mauti yanayotembea kwenye kazi za mikono yao, yanayoshikilia maisha yao, Baba, ninasimama, ninaachilia seti wao. Ninajua seti wao yupo, e Bwana. Ule uwezo wa kimbingu, ule uwezo wa kuandika historia, bado upo, e Bwana, bado upo juu yao, bado upo Jehova Elishadai. Baba, watu hao wasife, watu hao wasiharibikiwe, watu hao wasipotee. Neema yako ya kimbingu itembee katikati yao, waaminifu wako uende pamoja nao, uwashike na nguvu yako ya kimbingu na uweza wako ajabu. Wewe ni Mungu wa pekee. Asante kwa sababu unaishi,
Asante kwa sababu unamiliki na kutawala. Asante kwa sababu ya neema yako ya kimbingu na uwezo wako wa ajabu. Damu yako ya thamani itembee. Damu ya Yesu Kristo ikapite, ikapenye katika maisha ya watoto wako. Na ijulikane kwamba ni Mungu. Angalia vijana hawa e Bwana. Angalia watoto hawa wa kiume na wa kike. Na iandikwe historia ya pili. Na iandikwe taarifa ya pili. Second report, second report. Second report in the name of Jesus. Iandikwe second report juu yao. Iandikwe second report. Baba iandikwe taarifa ya pili. Damu yako ya thamani kanene mema. Asante kwa sababu unaishi. Asante kwa sababu unamiliki. Asante kwa sababu unatawala. Wewe ni Mungu, hakuna Mungu aliye kwa mfano wako. Baba asante kwa sababu wewe ni Bwana wa mabwana. Jehova uonekane na nguvu yako ya kimbingu na uwezo wako ajabu. Pokea sifa na utukufu na heshima. Jehova wabariki watoto wako hawa. Uwafunike na uwepo wako e Bwana. Katika jina la Yesu Kristo. Kwa damu ya Yesu. Roho la uharibifu tunavunja magano ya kipepo kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Baba uonekane katikati ya watoto wako na nguvu yako ya ajabu itembee juu yao. Uwafunike watoto wako na wateule wako. Damu ya Yesu Kristo ikanene mema kwa jina la Yesu Kristo, jina lipitalo kila majina. Asante Yesu kwa sababu unaishi na nguvu yako ipo katikati yetu jioni ya leo. Na uwezo wako unatembea, na nguvu yako ya kimbingu inatembea katikati yetu. Jehova, asante kwa sababu ya damu ya Yesu Kristo inenayo mema kinyume cha mabaya yote, na kila hekima ya kuzimu, na kila maarifa ya kipepo, na kila maarifa ya kuzimu yameharibiwa kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Asante Mungu kwa sababu ya pendo lako la kimbingu na uweza wako ajabu katikati ya watoto wako. Uimidiwe kwa sababu wewe ni Mungu wako hai. Inua mikono yako juu. Inua tu mikono yako juu. Kuna maroho ya uharibifu. Roho la uharibifu ambalo limekuwa likitembea kwenye mikono yako. Inua mkono wako juu. Na roho la mauti ambalo limetembea kwenye kazi ya mikono yako. Na wakati mwingine kila unachokifanya lazima uharibifu utokee. Wengine wame experience kuharibika kwa mimba zaidi ya mara nyingi. Wengine wame experience kazi za mikono yao kuharibiwa. Na hilo ni roho la uharibifu jingine lina historia katika maisha ya kawaida na katika maisha ya familia yenu. Mungu ananionyesha jioni ya leo watu wenye maroho ya uharibifu. Hayo maroho ya uharibifu yatakuwa yakitoka na nguvu ya Mungu itakuwa inapenya kwenye hiyo mikono kama umeme. Inua juu. Ipo nguvu ya Mungu inayotoka kwenye madhabahu hii. Inua tu mikono yako juu. Baba, umelipa kanisa mamlaka na nguvu. Na mimi nasimama kwa mamlaka ya jina la Yesu. Hii mikono iliyonyoshwa ninaiosha kwa damu ya Yesu Kristo. Ninakata kila vitambaa vya sanda vilivyofunga mikono hii. Wale waliokuwa wamefungwa kiuchumi, waliokuwa wameapizwa, waliokuwa wamelaaniwa, kwenye mikono yao kukapandikizwa roho la uharibifu. Naiosha mikono hii kwa damu ya Yesu. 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 Damu inenayo mema kinyume cha mabaya yote. Damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kila nyota au kisimati au bahati iliyokuwa imechukuliwa kwenye mikono hii ikapandikizwa roho la uharibifu, ninaitoa damu ya Yesu. Ndio. Naitoa damu ya Yesu. Ndio. Naiweka damu ya Yesu. Ndio. Naiweka damu ya Yesu. Naipitisha damu ya Yesu. Hiyo damu ya Yesu. Hiyo damu kwenye hiyo mikono kama radi, kama moto, kama umeme. Ndio. Yesu Kristo ulipomfufua Lazaro ulimwambia mfungueni, mwacheni aende zake. Nami ninasimama, malaika wa Bwana, haya pita, pita, pita upande huu, pita upande huu, wafungue hawa watu ambao wamefungwa miaka mingi. Haya, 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 haya. Malaika wa Bwana na Roho Mtakatifu, kata vipande vya sanda. Ninaiona nguvu ya Mungu kwenye hiyo mikono. Yes, yes. Damu ya Yesu, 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 damu ya Yesu. Kila kitu ambacho kimefunga, mimba zilizokuwa zinaharibika, roho la uharibifu, achia watu hawa, achia, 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 achia,
kwa damu ya Yesu, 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 kila aina ya maroho ya uharibifu ndivyo ninavyoona yanaachia. Sasa inua sauti yako, piga kelele mbele za Bwana, endelea kuitia damu ya Yesu. Sema mara nyingi, damu ya Yesu, damu ya Yesu. Itie damu ya Yesu kwenye hiyo mikono na utaona nguvu ya Mungu inatembea. Ndio, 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 ndio. Hakuna kitu ambacho kitasalia. Kile ambacho adui alikipanda, roho la uharibifu, haya chivue. Chivue, chivue. Achia hiyo mikono. Naona radi na moto na umeme. Yes. Naiona nguvu ya Mungu inapenya. Uwezo wa Jehova unatembea. Uwezo wa Mungu unatembea. Kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu. Yes. Naziona nguvu za Mungu. Ndio. Wala usijizuie. Acha. Yes, Roho Mtakatifu, tembea. Tembea mpaka kule nyuma. Tembea, tembea, tembea. Wapo watu ambao wamefungwa kwenye makaburi, walifungwa na sanda, wamefungwa uchumi wao, wameapiziwa kwa maji maiti. Ninasimama kwenye madhabahu hii sawa sawa na neno la Bwana kwa jina la Yesu. Ndio, ndio. Nakata hizo kamba. Ndio, ndio. Kwa damu ya Yesu, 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 kwa damu ya Yesu. Kila aina lana, kila aina manguvu ya giza, kila aina vifungo vya sanda, nguvu za makaburi. Haya, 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 haya. Achia kwa damu ya Yesu. Ndio, achia, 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 achia. Kwa damu ya Yesu. Nguvu ya Mungu inatembea. Upo uweza wa Bwana unatembea hapa. Upo uweza wa Jehova unatembea. Achia, achia huyo dada. Achia, achia huyo mama. Kila majini mahaba ambayo ameshika hilo tumbo la uzazi, mekula watoto katika matumbo ya hawa kina mama. Ninasimama kwenye madhabahu hii. E jini mahaba, haya, toka. Na upeleka moto wa Bwana. Na upeleka moto wa Jehova. Fire in the name of Jesus. Fire in the name of Jesus. Fire. Ndio, ndio, ndio. Roho Mtakatifu, tembea, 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 tembea juu ya watoto wako hawa. Kila uhalali ambao shetani ulikaa ndani yao, kila uhalali hautakuwepo. Kila uhalali haupo. Halali wa dhambi, mizimu. Ninauita mzimu wa bibi, mizimu ya bibi. Haya, roho ya nyoka kwenye hilo tumbo. Kila mizimu, kila mizimu ya bibi. Haya, mizimu ya bibi inayoharibu kazi za mikono yako. Mizimu ya mabibi, achia, achia, toka, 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 toka. Mizimu ya mashangazi, haya, ninawaita kwenye madhabahu. Haya, achia, toka, toka, toka. Moto, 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 moto. Fire in the name of Jesus. Moto wa Bwana, moto wa Bwana, moto wa Bwana, moto wa Bwana, moto wa Jehova. Kila mahali ndivyo unavyoondoka. Hakuna kitu ambacho kinasalia. Mizimu ya mashangazi ambayo imekaa kwenye mikono yako, imefunga mikono na sanda, ninaupitisha moto wa Jehova. Fire! Naupitisha moto. Fire! Fire! Ndio, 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 ndio. Fire! Moto wa Bwana. Moto wa Bwana. Moto wa Bwana. Moto wa Bwana. Moto wa Bwana, moto wa Jehova, kwa jina la Yesu. Hakuna kitu ambacho kinabaki ndani yake. Jivue, jivue, jivue. Mwachie huyo binti kwa jina la Yesu. Mwachie kwa damu ya thamani, kwa jina la Yesu. Jesus, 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 Jesus. Nataka wanaume wote, inueni mikono yenu. Wanaume wote, inua mikono yako juu. Wanaume mlioko hapa, inueni mikono yenu. Ipo mizimu iliyoshika mikono yenu kifedha. Ipo mizimu ya huko mlikooa na kuolewa, imetesa kwenye hiyo familia. Ipo mizimu ya ufuko imetembea na ninyi. Na mimi ninaachilia nguvu ya Mungu. Inua mkono wako juu. Na ipitisha damu ya Yesu kwenye hiyo mikono. Pokea kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Mizimu ya mababu, toka, achia, achia, achia watu hawa. Achia mizimu ya mababu, mizimu ya ukoo, mizimu ya familia. Ninaachilia damu ya Yesu, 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 damu ya Yesu. Haya, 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 haya. Achia kila kitu ambacho umeshikilia cha kifedha, kila kitu ambacho umeshikilia mikono hii, umepigana katika ndoa, mizimu ya babu. Haya, toeka kwa damu ya Yesu, toeka kwa damu ya Yesu. Achia kila maroho ya uharibifu kwenye hiyo mikono, maroho ya mauti, toeka, toeka,
toeka, toeka kwa jina la Yesu Kristo. Tangu sasa ninavitenga vitovu vyenu nyie wanaume, na vitenga hivyo vitovu ambavyo vilishikwa na mizimu ya ukoo. Kila mahali ambapo kitovu chako kilikuwepo, hebu shika kwenye tumbo lako, mkono mmoja nyosha juu, mkono wa pili shika kwenye kitovu. Baba, ninasimama kwenye madhabahu hii, vitovu vya watu hawa ambavyo vimekuwa connection ya uharibifu na manguvu ya mizimu kupita ndani yao, ninavunja kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Tangu sasa, jivue, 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 jivue. Kila kitu ambacho kilikaa ndani yako kimeondolewa. Hakuna jambo ambalo limekaa, ambalo lilikaa katika uharibifu, linalobaki ndani yako kwa jina la Yesu Kristo. Ndio naziona nguvu za Mungu zinatembea ndani yenu. Bado kuna nguvu ya Mungu inatembea, bado kuna nguvu ya Mungu. Naiona nguvu ya Mungu katikati yako kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth aliye hai. Jesus. Wakina mama, inua mikono yenu juu na mkono wa pili shika kwenye tumbo lako la uzazi na kwenye kitovu. Sasa hapa ndipo ambapo watoto wako wanafunguliwa. Maroho ya uharibifu ambaye aliharibu watoto, maroho ya nyoka yaliyokuwa nakaa hapa, wanawake wowote ambao wamekuwa wakiharibu mimba na mimba zinaharibika, na saa imefika wale watoto kule mashuleni hawataharibiwa. Ninagusa hayo matumbo kwa damu ya Yesu, damu ya Yesu Kristo wa Nazareth aliye hai. Ndio. Kila aina ya manguvu ya giza, ninakata manguvu ya kuzimu kwenye hicho kitovu. Napeleka moto, moto wa Roho Mtakatifu, moto wa Roho Mtakatifu, moto wa Roho Mtakatifu kwa jina la Yesu. Watoto wa huyu mama hawataharibiwa. Wale watoto wanaovuta bangi, wale watoto walioharibika, tangu leo ninaachilia moto wa Roho Mtakatifu tembee kwenye hilo tumbo. Uhalali wa mizimu ya mabibi, haya, jivue, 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 jivue. Jitenge na nafsi kwa damu ya Yesu. Napeleka moto, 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 moto wa Roho Mtakatifu. Ng'oka, jivue, ng'oka, jivue, ng'oka, jivue. Ndio ninaziona nguvu za Mungu. Kila mwanamke ambaye anapata shida wakati wa hedhi, damu yake inatumika na mapepo, shika tumbo lako, ninaona nguvu ya Mungu. Usijizuie. Ndio naiona nguvu ya Mungu, na itoke nguvu ya Mungu kama madhabahu, kama uweza, kama umeme unagusa kwenye hilo tumbo. Nipo hapo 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 kwa jina la Yesu. Kila aina ya maroho ya mapepo yaliyokuwa nakunywa damu yako na kupata maumivu wakati wa hedhi, achia tangu sasa kwa jina la Yesu. Achia, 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 achia. Na upitisha moto, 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 moto wa Roho Mtakatifu. Hakuna kitu ambacho kinabaki. Kila damu iliyoshikiliwa, kila aina ya damu ambayo imetambikwa, ninaachilia moto wa Bwana. Haya, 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 maumivu ya hedhi, toeka, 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 toeka kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Nasiona nguvu za Mungu. Yes, Roho Mtakatifu, tembea, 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 tembea na uwezo wako, tembea na nguvu zako. Ng'oa hayo mapando, hayo mapando ya kipepo kwenye hayo matumbo. Kila kitu ambacho adui ilishikilia, kila aina kafara iliyowahi kufanyika, leo ninasimama kwenye madhabahu hii, naiharibu hiyo kafara, naiharibiwe. Hekima ya kichawi, naiharibiwe. Mahali popote ambapo uliapizwa, ikatumika damu yako kukuapiza, ikafunga maisha yako, leo ninasimama kwenye madhabahu hii, navunja, navunja hayo maagano ya mateso, maagano ya damu, ninavunja kwa damu ya Yesu. Ndio, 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 naipeleka damu ya Yesu, damu ya Yesu Kristo, damu ya Yesu mpaka kule kwa huyu dada hapa, kwa huyu dada hapa. Roho Mtakatifu, timiliza muujiza huu. Ng'oa, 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 ng'oa. Haya, haya, haya. Jitenge na nafsi kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu. Kila aina lana, kila aina manguvu ya giza yaliyoshikiliwa kwenye tumbo la uzazi, haya, jivue, jivue, jivue kwa jina la Yesu. Haijalishi vitu ambavyo viliibiwa kwenye mwili wako, iwe ni chale, iwe ni damu au kucha, ninaachilia moto wa Roho Mtakatifu na virudisho kwa jina la Yesu. Fire! Nasema tena, fire in the name of Jesus. Moto wa Bwana, moto wa Jehova, moto wa Jehova kwa jina la Yesu. Yes Lord. Baba, usiwaache watu hawa na maroho ya uharibifu. Inua mkono wako juu.
wapo watu ambao kila wakigusa kitu lazima kiharibike. Hata wakiotesha ua linakauka. Inua tu mkono wako juu. Naziona nguvu za Mungu. Naziona nguvu za Mungu zinatembea. Naziona nguvu za Mungu zinatembea. Abeli wako ameharibika. Abeli wako amekufa. Kaini wako ameharibika. Wale ambao kuna some project, several projects zimekufa. Inua mkono wako juu. Inua mkono wako juu. Inua mkono wako juu. Baba, angalia mikono hii iliyonyoshwa. Adam. Hawa ndio Adam wanaoishi leo, e Bwana. Angalia mfalme. Ninasimama kwenye madhabahu hii kama mtumishi wako na mchungaji Mungu. Angalia Kaini wao ameharibika, e Bwana. Angalia Abeli wao amekufa, e Mungu wa rehema. Nami umeniita kuwa mchungaji katika kanisa hili. Jehova, ninakusii kutoka madhabahu hii na itoke nguvu kwa damu ya Yesu Kristo. Kutoka kwenye madhabahu hii, kwenye mikono hii, e Bwana, ninaweka na kutangaza waziwazi, seti wao yupo kwa jina la Yesu Kristo. Jehova, uonekane na nguvu yako ya kimbingu na uweza wako wa ajabu. Roho Mtakatifu tembee katikati yao kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliha. Jesus. Inua mikono yako juu. Naomba tu unyamaze, tulia tu. Naiona nguvu ya Mungu inatembea kwenye mikono yako. Utaona nguvu ikigusa hiyo mikono. Wala usijizuie. Acha nguvu ya Mungu itembee. Ninaona nguvu ya Mungu inatembea. Seti wako anarejeshwa. Seti wako lazima arejeshwe kwenye maisha yako ya kawaida, kwenye uchumi wako, vitu ambavyo vilikuwa vimepotea. Pokea tumaini tena. Pokea kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Pokea tena kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti mwana wa Mungu. Pokea. Ndio. Roho Mtakatifu, rejesha hapa. Rejeshe na yule pale. Pokea, pokea, pokea. Pokea, pokea, pokea. Unaona nguvu kama kutetemesha, usiogope. Ni nguvu ya Mungu, ni nguvu ya Mungu, ni nguvu ya Jehova. Ardhi uliosimama inatetemesha, usiogope. Ni nguvu ya Mungu inatembea. Uwezo wa Jehova unatembea katikati yako kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Pokea kila kifungo kilichokuwa kimefunga maisha yenu tangu leo, kimeachia kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, damu yako ya thamani. Baba, ninaiombea mikono hii, nimeiosha kwa damu ya Yesu. Kawe mikono ya kuzidisha na kuongeza. Kawe mikono ya baraka wala si ya laana. Kawe mikono yenye neema. Waaminifu wako uende pamoja nao. Ponya magonjwa yao yote na madhaifu waliokuwa wanatembea nayo. Tangu sasa, nguvu ya Roho Mtakatifu katika utakaso wote utembee katikati yao kwa jina la Yesu Kristo. Jina lipitalo kila majina, wote tuseme amen. Halafu inua mkono wako, pigie Mungu makofi mengi. Pigie Jehova vigelegele vya shangwe. Haleluya. Seti wako yupo kwa jina la Yesu. Naomba uketi katika uwepo wa Mungu wetu. Naomba uketi katika uwepo wa Mungu. Seti wako yupo kwa jina la Yesu Kristo. Ninajua kwa hakika seti wako yupo. Watoto wako hawataharibika. Watoto wako hawataharibika. Maisha yako hayataharibika. Seti wako yupo. Destiny yako yupo kwa damu ya Yesu. Naomba urudi pale ulipoketi kwa moyo wa unyenyekevu na furaha. Na wakati huo, kwa haraka, chukua sadaka yako nzuri. Andalia dhabihu na sadaka yako ya kipekee ambayo unasimama nayo jioni ya leo. Kimwambia Mungu, asante maana utaniletea seti wangu. Uniachi. Chukua sadaka unayosikia msukumo kutoka ndani. Chukua sadaka yako ya baraka na ya kipekee. Mungu akubariki. Simama pale ulipo. Tunataka tuombe kwa ajili ya sadaka. Tumuombe mchungaji Kalipi aombe sadaka jioni hii. Karibu mchungaji. Simama pale ulipo, inua mikono yako. Na tuombe. Mungu wetu wa mbinguni, tunainua mikono yetu juu pamoja na yale ambao umetupatia Bwana. Tunatatoa sadaka hii kwa ajili ya ufalme wako. Bwana, kayabariki mahali waliweza kugusa, e Yesu Kristo. Uparejeshe tena Bwana. Uachilie roho ya uwezekana Bwana katika mikono yao, e Baba. Tunabariki Bwana yale waaminifu ya mali yao ambao wanaitoa kwa ufalme wako. Bwana, achililia roho yako kukutana na kazi za mikono yao.
Maana nasema e Bwana asiyetumika astahili kukula. Nasi tumechukua kwa yale ambayo Bwana uliweza kutupa katika jasho letu ili nasi tukailete katika nyumba yako kama mbegu e Bwana. Kaitakase katika jina la Yesu Kristo Bwana wetu. Amen. Inua mkono wako pokea baraka. Baba walinde watu hawa, watunze wanapoondoka hapa. Walinde katika nyumba zao. Ninawafunika na damu ya Yesu Kristo. Jeshi la malaika liende pamoja nao. Bariki nyumba zao na uweza wako uwafunike. Bwana Mungu akubarikie na kukulinda. Bwana Mungu akuangazie nuru za uso wake na kukufadhili. Bwana Mungu akuinulie uso wake na kukupa amani. Uitwe heri na mbarikiwa. Na yale uyafanyayo akapate kufanikiwa. Tunakubariki na seti wako. Seti wako yupo. Neema ya Mungu iende na wewe tena kwa second report. Akubariki Mungu Mwenyezi uingie hapo na utokapo kwa jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Naomba uketi na naomba uchukue sadaka yako nzuri, sadaka ya baraka asubuhi ya jioni ya leo. Unapotoa sadaka kila mahali pana vyombo, hapa pana vyombo, kule nyuma kwenye milango. Praise team wakiimba, tunawatakia baraka za Bwana. Kesho usiache kufika, ni siku nyingine ya baraka asubuhi na jioni. Pale nyuma pia pana nakala za DVD za mfululizo wa mafundisho yetu. Amen. Sioshwi dhambi zangu bila damu yake Yesu. Dhambi zangu bila damu yake Yesu hapendi.